mjini Maralal County ya Samburu mapema hii leo wamefanya maandamano kulalamikia ongezeko la visa vya wizi katika mji huo. Maandamano hayo ambayo yamelemaza shughuli za kibiashara yanajiri baada ya maduka 25 kuvunjwa katika kipindi cha wiki moja na kusababisha hasara ya shilingi milioni 30. Tumehangaishwa, hatujahangaishwa. Mambo ni magapi? Raisi alituambia nini? Mambo ni magapi? Ni sauti ya uchungu wa ongezeko la wizi eneo la Maralal County ya Samburu. Usiku wa kuamkia leo, wezi walivunja zaidi ya maduka 5, mali ya mamilioni ya pesa ikiibwa. Watu wakiwa wanasemezana, unakuta ya kuwa kweli kunatokea furuhisho. Leo hii wakazi wakijitokeza kuandamana kulalamikia hali hiyo. Kama wanabiashara wa Maralal, mahali tumefika, tumesongeshwa, tuko kona. Mumeona kina mama, wazee, vijana, maduka zikivunjwa. Haya ni machungu sana kwetu. Maduka yale yamevunjwa katika town ya Maralal ni maduka kama 5-6. Bali na maduka yaliyovunjwa jana, wakazi hapa wanasema wezi hao wamewakosesha usingizi kwa zaidi ya wiki moja. Katika muda huo, wezi hao walitawala mji wa Maralal na kuacha hasara isiyo kifani, huku maduka 25 yakivunjwa. Wakazi sasa wanauliza maswali ni kwa nini, licha ya visa hivi kuongezeka, maafisa wa usalama wanajikokota kuchukua hatua. All the security operators, kama muko hapa au hamuko, basi muambie na mshike masikio. Wananchi wa Maralal wameongea kwa kauli moja na wakasema, tafadhali msiposimamisha muondoke mkuashie kaunti yetu. Nyumba 10 iwekwe na tupatiwa vijana wale wanahangaika kazi za askari ya usiku kushunga. Kilio chao sasa kinaelekezwa kwa serikali kuu na waziri wa usalama Kithure Kindiki kuchukua hatua madhubuti, hali ya kawaida iweze kurejea eneo hilo. Serikali aishukue hatua. Mpaka sasa tumefunjwa kama baada ya 2-3 weeks hivi, tumefunjwa karibu duka 25 na approximately karibu 30 million zimepotea. Na hiyo ni hasara kubwa sana kwa wafanyabiashara. Tunaomba county commissioner Bwana Wafula aitishe mkutano, very urgent meeting. Matumaini yakiwa maandamano haya yataharakisha hatua za usalama mji wa Maralal na viunga vyake. Henry Tende, Look Up TV. Kwa sababu tume